Hello ladies and gentlemen, karibuni sana katika hii channel yetu ya Zero Masters. Karibuni sana. Welcome to Zero Masters YouTube channel. Na kwa siku ya leo tutajifunza namna ya kuongeza rows, how to insert rows, how to add rows in hizi hapa. Hii ni row. Hii ni row kwa kwenda hivi. Kwa rows hizi zote ni row. Hizi ni rows zipo kama kadhaa hivi. Umechagua hizi ni row 2, row 4, row ngapi hivi. Sasa kwenye Excel watu wengi sana wanafeli. Wanasema labda kuongeza row wanafanya labda na right click, una insert, una right click, una insert. Labda unataka kuongeza row labda 10, una right click, una insert. Unataka kuchukua hata hivi. Chukua hizi ziko 3, una right click, una insert. Unaingia 3 kwa chukua tena hizi ziwe 6, right click, insert. Nyingine zinakuwa hivi. Sasa hii ni local, yani tunafanya kienyeji sana. Sasa tutumie ujanja wa Excel. Namna ya kuweka kwa kutumia ujanja wa Excel. Click sehemu unataka kuongeza, labda namba 9 hapa. Nataka niongeze. Halafu shika shift, nenda hapa chini ya hicho kitu. Angalia kinachobadilika. Unaona kinachobadilika kakasa yako. Kanakuwa na vidude viwili. Hivi bado. Hapa bado. Unaona bado. Kinakuwa na viwili hivi. Kwa una click tu unashusha. Yes. Hapo una drag kulingana na idadi ya row ambazo unataka kuziongeza. Kama unataka kuongeza row 3, basi una drag row 3. Kama unataka kuongeza row nyingi labda 10, drag hivyo kwa kulingana na idadi yako. Anyway, sio shida kwa leo, asante sana. Na mengine utapata mtaani kama hivi. Yes. Lakini usisahau kumwambia rafiki wako na rafiki yake pia na ndugu zake na rafiki zake na jirani zake kwamba tusubscribe kwenye Zero Masters YouTube channel. Kwa wiki tumepata subscribers 2, kwa hivyo tumshukuru Mungu. Naomba tena tuongezeke ili timu iwe kubwa tuweze kufanya mambo mengi mazuri. Lakini kama una swali usisahau kulidrop hapo. Topic yoyote unaiweka tunaifanyia kazi. Tunajifunza wote. Hakuna ambaye anafahamu zaidi. Sisi wenyewe hatujui, lakini tutajifunza. Tutafanya research, tutafanya kazi. Hamna shida yoyote. Welcome to Zero Masters and thank you. Zero Masters, the quality is you. Thank you.